mirengo ya Azimio pamoja na Wakenya Kwanza umeweza kukutana pale Bomas of Kenya, ambapo Kalonzo Musyoka alipeperusha bendera ya Azimio la Umoja, huku wengi wao wakiweza kuanza ile inaitwa mkutano wao wa kuweza kuongea uwiano mwema, yani bipartisan talk kwa jina ya kimombo. Katika basi harakati hapa na pale tumeweza kuona waziwazi, mpenzi mtazamaji, haya yote yamefanyika siku ya leo, huku ikionyesha wazi kwamba basi kiongozi wa taifa William Samoei Ruto alikuwa tayari kuweza kufanya mkutano wa hadhira na viongozi wa Azimio tu. Hii ikionyesha wazi kwamba bado masuala mengi yanafaa kuzungumzwa. Na tumeweza kuona wazi wazi pale kwamba Kalonzo Musyoka aliweza kuongea kuhusu basi masuala ya ambayo yanamsumbua Mkenya, huko akisema kwamba lazima yaweze kuzingatiwa. Tukaona kama moja kwa moja hii imekuwa ni picha nzuri, kwani kiongozi anafaa aweze kuongea kuhusu masuala ambayo yanaweza kuzidi kuwakera wale ambao ni wananchi wa taifa la Kenya. Zidi kuwa nasi na usisahau kusahau kubonyeza alama nyekundu subscribe. Kumbuka kwamba hapa habari zazidi kuingia mara moja. Kumbuka kwamba hakuna pale utapata habari kama si hapa.